Zimeisha. Hata anaingia mpaka kwa classes, kwa choo. Kwa choo, kwa class. Nimemwonyesha class yangu ilikuwa kipitu piko. Unamwonyesha? Hadi uko. What are you doing to your? Don't do something. Ndio bingwa kasema katika. It is too hot. Even morning. Just replace all the cold season. Ile baridi imekuwa siku moja inatosha kuimaliza. Ndio. One day is enough. Juana ndo baba. Wewe weta. Mundu ayi mwasama. Kwa be mangale kwa yambe na be makwetina. Pe mo tubiti bunabi. Pe mo tubiti bunabi. Eyi mwasama no. Wewe alikuwa ameketi. Hiyo jini na gani? Aina bukwanzaru ndaira kiatu kijaona ndege. Hiyo ila Bishop Kyoko tiba ambe. Kwa je? Ukula Bishop Kyoko tila ida kule. Ida wao. Ndi mezi. Njadi kwa ndio Kyoko majako. Ama ile iko pale ni gani? Pemo naona wende tu. Udhe tu ndio ya katoloni. Ama hiyo ni Shalom. Nakomania ng'ombe kutena maandikwa. Leta zile document ya kabi. Tumedoya. Ng'ombe zita hata unyata. Cows, beef. Wewe gaza. Ndio silo yenda lakini wewe mwenye chako kwa mbali. Si ulikuwa mbele uliona? Kama ulikuwa hapa nyuma wewe. Mimi nilikuwa hapa nyuma sikujua kile watu. Tuwezi kuona hivyo. Ndio nashangaa mtu analalanga aje kwa gari. I don't know. Uanze ngamu ndo akoma hata gari. Unless yeye tena toa watu kawaida. Hiyo ya kutoa hivi. Hiyo ya kutoa meno hivi na tweezers. Hiyo si lakini ya dunga sindano ndio. Kuna uchungu. Video ulikuwa unaongopa? Kwa toka uchungu. Lakini umetolewa haraka, si ndio? Hata ukujua. Akipewa newe munda ande wezo sio. Yake mundu athaye kutona antina thini yake atandu kwa. Ela kutona ndawa yake atandu kwenda wande. Kama like hiyo daktari akaingia. Huyu ameningoa. Akaingia hapo kama unasikia anapigiwa akajaza ile simu alipigiwa. Oh my God. Mengano hiyo ndo amanda sio gade. Wewe? Kwa ndo ramboni kwa